Hapa ni kata ya Luteba, eneo la mradi wa barabara yenye urefu wa kilomita 9, Luteba, halmashauri ya Busokelo mkoa wa Mbeya, hadi Pelele, wilaya ya Makete mkoa wa Njombe, ambayo iliasisiwa na wananchi wakiungwa mkono na ofisi ya mbunge pamoja na halmashauri, kisha serikali kuwekeza pesa ili kuunga mkono juhudi za wananchi hao. Mbunge wa jimbo la Busokelo na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Fredy Mwakibete ametembelea eneo hili na kupata taarifa toka TANROADS mkoa wa Mbeya ambao ndio wasimamizi wa mradi huu. Luteba-Ipelele kilomita 9 mkataba namba 02 2021-22. Taarifa ya utekelezaji wa mradi hadi Novemba. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu wa ufunguzi wa barabara ya Luteba-Ipelele yenye urefu wa kilomita 9 ni moja ya mikakati ya serikali ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii wilayani Rungwe kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji. Mradi huu ambao unagharimiwa na serikali ya Tanzania kwa 100% unatekelezwa na mkandarasi MS Narumo Company Limited kwa gharama ya T$1,500,000. Mradi huu unasimamiwa na ofisi ya meneja wakala wa barabara nchini Tannos mkoa wa Mbeya. Takwimu za mradi: jina la mradi, ufunguzi wa barabara Luteba-Ipelele yenye urefu wa kilomita 9. Mwajiri ni wakala wa barabara Tannos. Mfadhili serikali ya Tanzania. Mhandisi mshauri, ofisi ya meneja wa wakala wa barabara Tannos Mbeya. Mkandarasi Narumo Limited. Tarehe ya kusaini mkataba ilikuwa tarehe 20 Mei 2022. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa tarehe 20 Mei 2022. Tarehe hiyo hiyo. Muda wa awali wa utekelezaji miezi 5. Tarehe ya awali ya kumaliza kazi tarehe 20 Oktoba 2022. Gharama ya mkataba ni $9,095,000. Taarifa ya utekelezaji. Hadi sasa tumefanikiwa kufungua barabara hiyo kwa kilomita 9 zote kutoka Luteba kwenda Ipelele. Hivyo kwa ujumla maendeleo ya kazi ni 9.9% kimaumbile na 0.0 kifedha. Taarifa ya fedha. Mpaka sasa mkandarasi amekwisha fanya kazi yenye thamani ya T$1,000,000 milioni 904.89 kwa mchanganuo ufuatao: hati ya malipo namba 1, hati ya malipo namba 2, hati ya malipo namba 3. Zote zimeshaandaliwa, ziko tayari. Ofisi ya meneja wa wakala barabara Tannos Mbeya imekwisha wasilisha hati zote 3 za malipo makao makuu kwa hatua zaidi. Changamoto: baada ya kufunga barabara hii inahitaji ujenzi wa karabati na box karabati yenye thamani ya T$1,100,000,000 na milioni 400. Baada ya kukamilisha ujenzi wa karabati, gharama za kuweka changarawe itafanywa na kuwasilishwa. Picha za maendeleo ya mradi zimeambatanishwa pamoja na taarifa. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rungwe Mexon Mwakipunga na mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Nyosisi Njobelo wakapata fursa ya kupongeza jitihada za mbunge na serikali kwa ujumla kuifungua halmashauri ya Busokelo kupitia barabara hiyo. Sana kwa mheshimiwa mbunge kwa wazo hili. Ni pia kumshukuru mheshimiwa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kukubali kutoa fedha kwa ajili ya kufungua barabara hii hadi Makete. Naamini baada ya kukamilika hata uchumi wa wananchi wa maeneo haya na Busokelo kwa ujumla utapanda juu. Kwa hiyo hizo kilomita alizosema mtaalamu kilomita 9 ukilinganisha na kilomita 200 kuna tofauti kubwa sana. Kwa mimi nadhani hii barabara haitakuwa tu kwa ajili ya sisi watu wa Busokelo, ni kwa Rungwe nzima pamoja na Kiela, kwa sababu hospitali yetu kubwa sana tunayoitumia huku ni Ikonda. Kwa hiyo hapa serikali imetibu tatizo la watu wengi sana. Tunaipongeza sana serikali kupitia wewe mheshimiwa mbunge, asante sana. La kwanza nao ni kumshukuru kwa sababu ameweza kuonyesha watu kufikiria kwamba kuna umuhimu wa kuwa na barabara hii. Lakini tulipokuja mara kwanza wakati tunalima kwa mkono baada ya kuanzia wananchi tukiwa na pamoja na mheshimiwa mbunge, tunashukuru rais marehemu kwa kukubali kwamba barabara itafanya nini? Tarehe. Lakini tunamshukuru zaidi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yeye na yeye kuendeleza yale ambayo aliacha marehemu. ikiwepo barabara hii. Sasa kipindi kilichopita ilikuwa inalimwa kwa mkono, nadhani hizo klipu zinaonekana, lakini ukiangalia na kazi iliyofanyika, wataalamu wote wamefanya kazi nzuri ya kuonyesha kwamba kumbe nia ya watu inaweza kufanyika kazi. Ndio maana kubali kwamba wananchi wanakuwa na mawazo, wataalamu wakiatekeleza tutafanya kitu kizuri. Lakini barabara hii ikilimwa kwa ujumla, sasa Busokelo utageuka kuwa mji wa kitalii. Sababu milima ya Livingstone yote iliyopo iko Busokelo. Ukiangalia mto Rufiri huko hapa chini na bonde la Mkalili liko Busokelo. Kiasi kwamba itakuwa inaonekana sasa kwamba wananchi wanafunguliwa mpaka wanalalamika mazao na nini nje. Na kinachoweza kutoa bei nzuri za mazao yao ni barabara. Barabara hiyo imetengemea kama hivi, tuna uhakika watauza vitu mbalimbali. Hii ni shukuru sana. Shukuru sana mheshimiwa mbunge kwamba itafanyia kazi na umeshaonyesha nia hiyo, lakini ombi kubwa kwa sisi wananchi ambao tulikupa ridhaa pamoja na watendaji wetu ambao wanafanya hizo kazi, mawazo yaliokuwa nayo na yale tulikuwa nayo yameungana kwa kitu kimoja. Tunaomba kikamilike. Kikamilike kwa maana nini? Sio kwa maana kwamba kilimo kiishe kesho, kifuate taratibu za serikali, lakini uwepo kusimamia mpaka kiishe. Hii ndio ombi langu kwa wananchi, ili tupate barabara mheshimiwa barabara shida. Na sasa alifanyia hata wakati wa shida kama greda na kulima barabara, siku moja alipita kwenye lami. Siku sawa nikimaliza lami tu analibeba kwenye cemetery inaondoka. Siku moja alipita tuone anavyotumia barabara yake. Basi na mheshimiwa lazima tufanye hili. Kwa katika niseme mheshimiwa naibu waziri na mbunge wa Busokelo, na kuhakikishia tutaisimamia vizuri, na wataalamu hawa ninachowapenda ukiwapigia simu kwa shida wanakuja kuona, wanapata ushauri, wanaenda na kazi, hawaendi kichwa. Wanapata ushauri wananchi, wanasema hapo sipite, palikuwa hivi hapo. Wakiangalia hapa na ruhusa wanakwenda. Kwa naamini kwamba kazi nzuri katika wizara iliyopo, tuwaombe kila laheri. Lakini pia mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akuangalie kwa karibu kwamba hii barabara uimalizie uwe mfano. Na si hapa Busokelo tu, tunakuombea na sehemu zingine wenye shida kama hizo ukiziona nao wakafanyiwa hivi tulivyofanyiwa sisi. Sio lengo kwamba ije Busokelo ni kwa nchi nzima. Asante sana mheshimiwa. Kwa upande wake mbunge na naibu waziri ameshukuru serikali kutoa pesa kwa ajili ya barabara hii na kueleza adhima ya kuhakikisha barabara zote ndani ya jimbo zinapitika bila shida. Awali ya yote niungane na viongozi wenzangu kumshukuru Mungu ambaye amefanya haya yawe kwa kutupa uzima na kusimamia. Pili ni mshukuru sana mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika serikali yake awamu ya 6 kwa kutoa fedha takribani milioni 904 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii muhimu kwa mikoa yote miwili, mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na ikumbuka kwamba tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu huu, hii barabara haikuweko kabisa. Na leo hii tunashuhudia namna ambavyo malango ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe yamefunguka kupitia jimbo la Busokelo na jimbo la Makete. Na barabara hii ina umuhimu mkubwa. Moja, habari za hospitali, kwenda hospitali ya Ikonda, kwamba wananchi wetu wengi katika mkoa wa Mbeya wanakwenda Ikonda. Watapunguza umbali wa kilomita zaidi ya 200 kwa kupita umbali usiozidi kilomita 88. Kwa maana hii peke yake ni kilomita 9. Lakini pili, swala la kiutalii kama alivyokwisha kusema viongozi wenzangu kwamba Kitulo ni hifadhi ambayo inapokea watalii. Lakini utalii mwingine ni kwenda Matema Beach. Lakini pia kuna utalii ndani ya halmashauri ya Busokelo, kuna visiwa, kuna mabwawa ya asili ambayo hayaingizi maji wala hatoi maji. Lakini pia kuna milima, mlima Rungwe, mlima Kiego na bonde hili la Mwakaleli kwa jumla wake. Barabara hii itatumika. Lakini tatu, wananchi wetu kwa swala la kibiashara, asilimia kubwa ya mazao yanayozalishwa Busokelo yanaenda kuuzwa Makete, Njombe. Lakini zaidi pia watu wa Njombe wanakuja kununua bidhaa huku. Kwa hiyo itapunguza umbali mrefu waliokuwa na kisafiri. Na hata watoto wengine wanatoka kusoma shule, hususani watu wa Makete kuja Busokelo na Busokelo kwenda Makete. Kwa hiyo hii barabara ni lango muhimu sana kwa jimbo letu la Busokelo, jimbo la Makete, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe. Na kwa maana hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana waliosimamia barabara hii. TANROADS mkoa wa Mbeya, kuanzia meneja wake, wasimamizi wote mlioshiriki, kwa sababu haikuwa kazi rahisi Nakumbuka kama ambavyo ilianza na wananchi kulima kwa jembe la mkono. Tulianza kulima lakini tulishindwa. Baadaye alipokuja meneja mpya pamoja na timu yake yote mlioko hapa, mlisema hili lazima tulisimamie vizuri. Yale magreda ama mitambo iliyokuwa inafanya kazi huko, wakati mwingine ilikuwa inashindwa kabisa kupandisha, ilibidi izunguke tena mpaka ngambo ya pili. Ikishuka ikashindwa, ikapia inazunguka tena ngambo ya hii. Kwa hii ni namna pekee kabisa. Shukrani zangu ziende kwenu kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Profesa Mbarawa, kwamba mnafanya kazi nzuri na muendelee hivi hivyo. Kwa hii ni awamu ya kwanza, tunategemea awamu ya pili tena ya kujenga makaravati pamoja na mitaro na mifereji kwa jumla wake, pia naamini mtaisimamia. Lakini malengo yetu kama halmashauri, tunatamani maeneo yote yenye barabara zenye milima mikali kama hii tuweke zege, concrete zege ile kama ambavyo mmefanya katika maeneo mengine hususan yenye milima mikali, ndipo utakuwa mwarobaini kwa ajili ya barabara hizi. Naamini katika mipango yenu TANROADS tutaanza kuweka, kwa kuwa sasa hivi ndio mnaanza budget. Kwa hiyo mkifanya hivyo maana yake itakuwa rahisi sana, kwa sababu ile barabara nyingine kutoka Katumba, Luango ambambo Tukuyu, nayo mnaisimamia ninyi na Mheshimiwa Rais ametoa kibali itangazwe. Maana yake itakuwa rahisi sana mtu akitoka Njombe kwa ile barabara alami kwenda mpaka Kitulo, anapita hii barabara, anaunganisha barabara nyingine hiyo na kuingia tena barabara nyingine ya lami ambayo tutaanza kujenga hivi karibuni. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ni washukuru tena na tena, na Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana. Mtazamaji wa Busokelo TV, endelea kufuatilia Busokelo TV kwa taarifa mbalimbali. Mimi ni Gerard Mmoja.